tochi mara moja, nataka nipige nyimbo. Washa tochi. Tuwashe tochi, washa tochi, washa tochi. Zima hii light hapo. Omba zima hii light, kuna nyimbo moja nataka nifanye moja kali sana. Washa light, washa light, washa light za tochi. Zima hizi taa kubwa hizi. Yo. Nataka tuimbe wote hii nyimbo, spirit. Spirit of this song. Yani spirit ya hii nyimbo. No, sio mshuma. Sio mshuma, but spirit ya hii nyimbo inapendeza. Ukiwasha tochi, washa tochi. Kwa nini hamna simu? Hamna simu. Show yourself, okay. Show me your phone, show me your phone. Put your light up. Okay. Sing along. DJ Chapo. Tunawasha tochi? Tunawasha tochi, sindio? Tunaimba kwa pamoja, sindio? Naomba ninywe maji wakati mmewasha tochi. Ninywe maji kidogo. Eh, tunywe vizuri. I need to drink this water. Yep. Okay, DJ Chapa tuimbe wote. Chapa tuimbe. Na mimi ninasema mziki wa Burundi utasupportiwa mpaka Tanzania, East Africa kote. Lazima watu waje kufanya show, si ndio? Wasanii wako wazuri sana. Shout out to you guys. Shout out kwa nyinyi wote wasanii. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Thank you for coming. Shout out to DJ Chi Entertainment. DJ Chi Entertainment, you guys. Huyu jamaa ndo ameniletea hapa. Okay, mkono mmoja tu kwa DJ Chi, mkono mmoja tu. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Thank you so much. All right, this guy DJ Chi. How are you? Sasa tunaagana kwa staili hii. Tunaagana vipi? Sasa mambo baje. Kinzi kongado. Cheza takavyo. Nono bobado. Ushuti karonado. Mambo Burundi kogado. Burundi kogado.
Sikuri, Liso, Baniso, Fosiso, Amasuma Sikuri, Lino. So the lay, I want to see the lay. So the lay, I want to see the lay. Yes, the lay to Adana, it's a female. Are you ready? One, two, three.